Kwa jina naitwa Losilian Carlo Johnson. Ni former deputy speaker katika jimbo la Pokot Magharibi. Niko hapa kuunga uamuzi ya judges watano jinsi vile waliamua ya kwamba PPI haikuzingatia utaratibu ambao inastahili. So nikiomba ya kwamba Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ajitokeze na kubaliane na uamuzi wa judges. Pia Raila waungane na Uhuru Kenyatta kushirikiana na kubali ya kwamba uamuzi ya wale machache tano ni ya haki, kwa sababu wananchi hawakuhusishwa, kwa sababu hatukusoma ile manakala ambayo ingeweka staili tupate kama wananchi, ili tusome na tuelewe. So uamuzi ya wale chache watano walisingatia haki ya kikatiba. So ni kesi ya kwamba wale viongozi wetu wawili wakubaliane nayo na wakubali ya kwamba yale mpangilio ambayo machache waliangalia ni ya ukweli mtupu, kwa sababu kulingana jinsi vile walikisoma waliangalia kila article ya katiba ya kwamba inasema hivi, inasema hivi. So kwa sababu waanze upya kama wanataka, ili angalau mwananchi wa kawaida aseme maoni yake. Hiyo ni jinsi vile nikasema. Pia inafaa wabunge wajue tangu leo ya kwamba hawakutuhusisha, pia walianza kupitia kwa parliament bila kuja kutuuliza, hasa kwa county assemblies. Kwa county assembly hata katika jimbo la Pokot Magharibi hatukuhusishwa kikamilifu. Walienda tu na wakuita mabaraza ambayo ingestahili. Wangetumia vikundi ya wamama, vikundi ya vijana, vikundi ya wazee, ili kila mmoja aseme, kila kikundi waseme maoni yao, ili wakati ambapo wanaenda kupresent kwa county assembly wapitishe kitu ambayo mwananchi mwenyewe amesema. Asante.